Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Kongo. Tunazidi kusema tu pole. Awe na uzima wa milele. Ni jina la Yesu ndilo la tosha. Ni jina la Baba lastahili kuabudiwa. Ni jina kubwa, ni jina njema lenye uwezo wa kufungua walofungwa wote. Jina lake Yesu ni jina kubwa, ni jina njema lenye uwezo pana maisha ya milele. Jina lake Yesu. Twakushukuru wewe uliye Bwana Mungu wa matendo makubwa. Twakupatia heshima, sifa, utukufu, uweza na shukrani zikurudie wewe ukitii katika kiti chako cha enzi. Tumefika wakati nzuri wa kuweza kulishwa na wewe. Basi Bwana, tulishe sawa na mapenzi yako. Tufungue akili tukayaelewe maandiko yako. Na ila yote ya shetani, distraction za usingizi na lote lisilofanya lisilofahamu ikashindwe, likateketezwe na kung'olewa na kuchoma na moto wako. Taomba kuhubiriwa na malaika wako kwa neno. Roho wako Mtakatifu alioshe somo ili katika akili yetu na mioyo yetu ili tupate kuelewa wewe Kristo Mungu aliye hai. Amen. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 7 na mstari wake wa 8 hadi 15. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 8 hadi 17 itakwenda kusoma. Inasema hivi: na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege na vyovyote vitambaavyo juu ya nchi wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa 2 siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanawe pamoja naye, wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake na kila kitembeacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Amen. Sasa katika
Wakati wa zamani Mungu aliona mabaya ya watoto wake. Mungu aliona mabaya, na wakati alipoona mabaya akaambia Nuhu aandae safina kwa ajili ya wote wenye mwili watakao kubali injili la Nuhu wapate kuokoka. Na wakati watakapo kuokoka kuingia katika safina, wasibebwe na yale maji hata siku moja. Mungu akapatia wanadamu kipimo cha miaka 120 ili mwanadamu apate kutubu, mwanadamu apate kugeuka katika njia ambayo itamuokoa. Hakafundisha na uzee wake wote Nuhu akifundisha. Mungu asema hivi, kutanyesha safina, kutanyesha gharika, na hiyo gharika itawaua wanadamu wote na wanyama wote ambao wataweza kuingia katika safina. Kwa hiyo njoni tujenge safina ili tuokoe nafsi zetu. Njoni tujenge safina ili tuokoe maisha yetu. Wanadamu wakakataa kabisa kuingia katika safina. Wakawa wanajiuliza mvua anayosema Nuhu ni nini? Maana wakati huwa hawajui ya mambo ya mvua. Wanalima na kupanda, hivi ndivyo kwa. Sasa unatuambia hii mvua inayoitwa gharika itaka uweza kutubeba sisi. Ewe Nuhu, acha uongo bwana. Watu wengine wazee wakishazeeka wanataka kutufanya na sisi tuishi kama wao vipara unashakuwa na kipara. Nuhu, umechanganyikiwa, akili imezeeka hiyo. Wapi na wapi mvua inyeshe katika dunia? Wapi na wapi mvua ikamate sisi? Nuhu muongo. Akasema nimeongea na Mungu ya kwamba tujenge safina. Wanadamu wakakataa. Miaka 120 wanamchekelea Nuhu anapokuwa anawahubiria. Anaenda kwenye milima, kwenye vilio, anawaambia kutanyesha mvua, mjiandae katika kujenga safina. Anasema Nuhu, sisi hatujui. Akawaambia kutanyesha safina, nimeongea na Mungu, njoo kutanyesha gharika, njoo tujenge safina. Wanadamu wakawa wenye moyo ngumu kipindi cha miaka 120. Hakuna aliyekubali injili hilo. Kila mtu akapotea na kwenda katika njia zake. Huyo katika umalaya, huyo katika umbea, huyo katika uongo, huyo katika utoaji wa mimba, huyo katika washarati, huyo katika ugei, huyo katika ulawiti, huyo katika usagaji. Watu wakafanya matendo sawasawa na vile walivyokusudia mioyo yao. Mawazo yakawaza machafu, watu wakaanza kuishi katika njia zisizoweza kueleweka. Mungu akamhubiri, akamwambia Nuhu, jenga safina na nawaambia hukumu inawajia. Safina ikajengwa hadi katika ile miaka ya 120 kukabakia wiki moja, yani siku 7. Bado hakuna mtu aliyeweza kusikia injili la kuokoa nafsi zao. Wakaingia wote wawili, wanyama, wa ndege, vidudu, kila chenye pumzi uhai ndani yake, wakaingia katika safina. Na walipoingia katika safina, Nuhu na Shemu na watu wakaingia nao katika safina. Mwishowe kukanyesha mvua. Mvua ilipoanza kunyesha, ndipo mwanadamu akakumbuka kumbe yale yaliyokuwa yanaongelewa si dhambi, haikuwa mchezo, ilikuwa ni kweli. Mwanadamu akawa wakumia na kusikitika katika maisha yake yote. Angalia sikitiko zilizowapata wenzako katika wakati huo. Uko na mama yako kikongwe, ajui hawezi hata kukimbia. Maana kuna waliojidai watakimbia. Kuna wengine waliojidai watapanda milima. Kuna wengine waliojidai watapanda juu ya miti. Watoto wako wa miaka 12, miaka 10, miaka 7 wajui kupanda mti. Hawawezi wakakimbia kama wewe. Mawimbi ya maji yanawakuja, na waangalia nyuma, unaona mtoto wako anavyobebwa na maji. Unaangalia unasema mama yako anavyobebwa na maji. Wengine walikuwa labda wako katika kujifungua hospitali, wa daktari walipoona vile akasema tutakusaidia, kuna lolote. Wakakimbia zao, akaachiwa na machungu. Unaangalia kiwako na mimba na maumivu, maji yanakuja kumfunika. Mwanadamu alisononeka, aliumia kwa mawazo ambayo huwezi kaelezea.
wakajipiga moyo, basi twende tukatafute nafasi katika safina ya Nuhu. Kugonga safina ya Nuhu, Nuhu kuambia kwamba sijui hata lango lilivyofungwa wala funguo sina. Tuliingia kwa sababu tumeokoka na tumetubu kwa kugeuza mienendo yetu. Wengine wakajidai, sisi tutapanda mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ni mrefu sana, twende kule maji hata tufikia kule. Wengine wakasema tutapanda katika mikaratusi. Mikaratusi ni mirefu, basi haitatufikia mvua. Lakini Biblia inasema madirisha ya wapi? Ya mbinguni yakabubujika, maji yakashuka kwa mwanadamu. Vilindi vya maji vikatoka, maji yalitoka chini ya ardhi na juu ya ardhi kukamata mwanadamu kwa siku 40 mchana na usiku. Aliyepanda kwenye eneo kubwa kule, kabla maji hayajafikia kule, njaa ilimpiga kule juu kule kwenye mti. Anashuka huko anajipiga kwenye matawi hadi kwenye maji, hakuna tena kuogelea kwa sababu njaa imemuumiza. Anabebwa na maji. Waliokimbia kwenye mlima mkubwa Everest katika Rwenzori wakafunikwa wote, milima yote na miti mirefu, ikawa ni hadithi ya mwanadamu na matendo yake yote yakaishi hapo. Lakini walihubiriwa kwa miaka 120. Hacha ugei, walikataa. Hacha uongo, walikataa. Hacha wigi, walikataa. Hacha mbea, walikataa. Timu wako, walikataa. Penda mke wako, walikataa. Hadi wakati wa mwisho hakuna tena wakati wa kutubu. Ni wakati wa kujaribu kujiokoa, lakini kwa sababu walikataa kuingia ndani ya safina, hawakuweza kupata wokovu, kwa maana Yesu Kristo alijitambulisha kama safina wakati ule. Alionyesha kwa wanadamu kama ni mti wa uzima utakayo kuwapatia watu uzima wakati wa gharika. Na wale waliokataa kuingia katika ile safina waliomboleza hata milele, wanalia kuzimu kwa sababu ya kutoweza kugeuka akili ya mwanadamu. Kupenda ya dunia ambayo hayana uhai ndani yake, mwanadamu akajitafutia njia ya kunyongwa na maji. Hakalia, naona mume wako anatetemeka, maji yamempeleka huko. Mke ajue kuogelea, anakunywa maji huko, na mwangalia anavyozama. Maumivu yaliwapata ndugu zetu. Kwa sababu ya hiyo, dunia ile ikagharikishwa na maovu yake, lakini Nuhu na familia yake waliokoka. Si Nuhu na familia yake tu, na wanyama walifanya nini? Waliokoka. Wanyama waliokoka, waliosikia sauti ya Nuhu wakasema, mje wawili, mme mmoja na mke mmoja. Wakaja tembo na chui, walikutana mahali pamoja. Chui akamwambia tembo, hakuna kupigana, ni wakati wa kuokoa nafsi zetu. Hakuna chui, hakuna simba aliyekula kondoo, wala hakuna mbwa mwitu aliyekula kondoo. Wakunguru walikaa kimya, watai hawakuweza kula kuku. Wote waliacha tofauti zao, kwamba tunaenda kuingia katika safina. Na ndani ya safina hamwingii wanyang'anyi na wevi, hawingii watu wenye chuki, hawingii watu wasiotubu. Wanyama wakashinda wanadamu akili wakati huo. Wanadamu wakafa kwa maji, wanyama wakaokoka kwa kuacha tofauti zao. Huruma ni kwa ulimwengu usiojua wakati unaojiliwa, wakati wa shida utakuja pia. Mungu akasema ya kwamba Nuhu, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9, Nuhu sitaweza kuua tena mwanadamu na maji. Mwanzo 9 mstari wa 8 hadi 15 hadi 17, akasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na nyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi, kila mnyama wa mwitu pamoja nanyi, ndege na nyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi.
na agano langu nalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nilifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililo kati yangu nanyi na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kwa kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilicho katika nchi. 17. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu, Mungu akasema, sasa nimeona nilivyowaharibu hawa, na nimewaharibu hawa wote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maovu yao. Nimewaharibu kwa maji, nimewaua wote wanyang'anyi, wafalme wakati huo waliokuwa Wamisri, waliokuwa makalio makubwa madogo, warefu, warembo, wazuri, wa kuvaa makoti, ambao hawakuweza kumcha nani? Kumcha Mungu. Aliwaharibu. Mungu akasema, sitaua tena mwanadamu kwa maji. Lakini Mungu hajageuza ya kwamba hataua mwanadamu, bali amegeuza hukumu ya mwanadamu. Sasa hii hukumu ya mwanadamu ambayo Mungu amesema hataifanya, ijapokuwa kutakuwa hukumu ingine itakayokuja, ndio tutakaoweza kujifunza leo. Mungu aliweka agano lake ambao ni upinde wa mvua. Itakapoonekana winguni, asema, nilisema sitaua tena kwa gharika. Kwa hiyo hata mtu aseme nikaona mvua imenyesha dunia nzima, tasema hajaendana na neno. Mungu amesema agano lake hakutakuwa mambo kama haya. Basi tuangalie katika kitabu cha Petro wa pili. Hapo ndio tunaanzia somo letu sawa sawa. Petro wa pili, kitabu chake, sura yake ya 3, tunaanzia hapo. Petro wa pili, sura ya 3, tunaanza mstari wa 1 hadi 17, tutakuwa tunashuka. Petro wa pili, sura yake ya 3 na mstari wake wa 1 na kushuka hadi 17 hadi 15, inasema hivi: wapenzi, waraka huo ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Petro leo sasa anaandika waraka wa pili huu kutukumbusha. Mtu anayekumbushwa, ina maana yule anayekukumbusha ameona ya kwamba umesahau. Ulijua jambo, ukalizoea, ukalisahau, ukaliona ni kawaida. Petro akaleta ukumbusho kwa kila mwenye mwili na kutaka kuamsha nia zetu ziwe safi. Mstari wa 2, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Haya mambo mawili
Petro anataka kutufundisha. Cha kwanza uelewe kazi ya manabii, walitabiri Yesu ndiye Mwokozi. Hakuna mwingine kama yeye. Walitabiri yote. Hakuna wokovu kama yeye. Hakuna atakayeokoa kama yeye. Wakaambia watu. Mitume wakaja kwetu kuanza kukonfirm, kutuhakikishia ya kwamba yule mlimuua yule ndiye yeye. Ama Yesu alipokuja akasema yale yote yaliyoandikwa yalinenwa juu yangu, ndio mimi, mniamini. Walikataa. Mitume tena wakaja kutuhakikishia ya kwamba yule ambaye alikufa na kufufuka ndiye Mungu, hakuna mwingine. Wanadamu hata leo wanakataa. Ndio maana Petro anasema, nataka niwakumbushe nia zilizolala, maneno niliyofundishwa pamoja na manabii, maneno niliyofundishwa pamoja na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hawa mitume walituambia nini? Wanatuambia juu ya tahadhari, madhara, mambo yatakayoweza kutokea siku za mwisho, mambo yatakayoweza kujinua wakati wa mwisho. Anasema hivi, mkijua, mstari wa 3, mkijua kwanza neno hili, haleluya Bwana, ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na ziaka zao watu wenye kuziaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Watu wanaofuata tamaa zao wenyewe. Haya maji yanafanya fujo, naona haya maji. Kuna mtu mmoja anaweza kasimama ayatoe hapo kabisa. Anatuambia sasa tupate kujua jambo litakaloweza kuonekana siku za mwisho, ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa watu watakaojiinua, na kujiinua kwao ni kwamba watakuwa na maziaka. Hizo ziaka hazitasimama kwa lolote, kwa chochote. Ziaka hizo zitasimama kwa neno la Mungu. Wakajifanya makundi wapate kutimiza tamaa za miili yao. Hawatafungua makanisa kwa sababu wahubiri kweli Yesu Kristo. Hawatafungua makanisa kwa sababu wafundishe injili itakaloweza kukuja duniani na kuokoa mtu na kutoka duniani. Badala yake litaleta makanisa na waumini waliokuwa wa mtazamo wa kidunia, hata kama wakisali. Waumini wasiotaka kukemewa na wahubiri wasiotaka kukemea watakuja kwa tamaa zao, kwa kufuata ulimwengu huu, wapate kutimiza kila mtu na ndoto yake. Leo kanisa imekuwa kama kampuni, vile ambavyo watu wanavyofungua kampuni katika malogani na mahali pengine. Ndio mtu fulani anaweza kukaa mahali fulani, anafungua kanisa lake, anaita watu njoo kwa sababu apate zaka na sadaka, lakini hana idea yoyote ya kumpeleka mtu mbinguni. Akatuambia sasa tuwe chonjo, kwa maana hizo ziaka za kuchekelea neno la Mungu zitaonekana ndo injili takatifu na kweli wakati wa mwisho. Kwa wale waliomo ndani ya kanisa, wakaambiliwa ni yale ya kuamshwa nia, fikra, mtazamo wa kumwabudu Yesu Kristo. Watakuja watu wenye kuziaki kwa njia ipi? Tasimama ndani ya makanisa, lakini wanajaa wote vimawiki, wanaziaki neno. Wanasimama kuziaki kwa vipi? Watakuwa ndani ya kanisa, mume wa pili, mke wa pili anahubiri, mwanamke mchungaji wanahubiri, wakiwa wanaziaki neno, wanalichekelea neno siku za mwisho. Ndilo tuliloletewa na mitume watakatifu na manabii watakatifu, ya kwamba tuwe sote watakatifu. Watakuja na kucha zao feki na kuwacha machafu yote yakae ndani ya kanisa, tabia chafu zikae ndani ya kanisa, kwa kutimiza tamaa zao. Na wewe ulishakuwa mchungaji? Ndio mchungaji na mimi. Na wewe ulishakuwa nabii? Ndio nabii. Akina ajali wokovu na wala kondoo aliomo ndani ya kanisa, ajali ya kwamba wana haja kwenda mbinguni. Anahitaji mtoa vyote ulivyopewa na Mungu, lakini nafsi yako ianguke katika ziwa. Tukapewa angalisho na wakati wa mwisho kuna mawimbi ya injili ya uongo yatasimama hekaluni, kwenye madhabahu,
na watu wataingia humo wakizani wanamtukuza Mungu, wanamwabudu Mungu, lakini hakuna lolote ulivyookoka na tabia ulivyokuwa na tabia zile kabla ya kuokoka ndivyo ulivyo nazo hata wakati uliposema umeokoka. Haujabadilika kwa sababu hakuna chochote. Unacholishwa na huyu mchungaji, ananyonya pesa, ananyonya pesa, ananyonya pesa, ananyonya pesa, lakini wewe wabaki yule yule mtoto mchanga katika roho. Huna lolote. Mstari wake wa 20 wa 14, mstari wake wa 4 akasema hao watu watakapojinua na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake, ndio watakavyoanza kuuliza, unatuambia Yesu Kristo atakuja, Mungu atakuja kutuokoa, hatakuja kutuchukua. Hiyo ahadi ambayo ilianza kunenewa tokea zamani. Hiyo ahadi ilianza kunenewa tokea kabla Yesu ajaja. Ilinenwa, iko wapi sasa hadi leo? Wanauliza hiyo swali. Yesu atakuja, Yesu atakuja, hata dhambi, mtubu dhambi. Injili la zamani hilo jamani. Wachungaji wengine wanasema hilo ni injili la zamani la kuacha dhambi. Na ni kweli, ni injili la zamani. Ilianza katika shamba la Eden, ilianza mbinguni, ya kwamba lazima kuwe watakatifu. Shetani alipokosea akafanya nini? Akatupwa, maana mbingu ni watakatifu. Likashuka ndani ya shamba la Eden, usile mti ule. Likaingia ndani ya Nuhu, mke mmoja utakatifu. Hakuna wawili, hakuna umbea, muache dhambi ndio muingie katika safina. Ni injili la zamani lililotokea kabla ya mwanadamu kuwepo duniani. Utakatifu, asili ya Mungu, kuwaza kwa Mungu, kuishi kwa Mungu, harufu ya Mungu ndiyo utakatifu. Maisha ya Mungu, kuvaa kwa Mungu ndiyo utakatifu, na ndiyo mafundisho ya asili ambako Mungu anataka wanadamu wapate kuishi humo. Wanasema katika mstari wa 4 na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu wapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Yani vitu vyote viko vile vile tu. Wakuoa wanaoa, wakuolewa wanaolewa, wakuzaa wanazaa, wakubeshwa mimba wanabeshwa mimba. Miezi 9 inafika wanazaa. Mambo ni yale yale bwana. Tokea zamani. Iko wapi? Msitusumbue na injili lolote la utakatifu. Msitusumbue na kuacha dhambi. Msitusumbue na tufundishe dhambi. Mwanangu, acha, leta hela. Wachungaji kwa sababu wanajua ni uongo kuja kwa Kristo hukumu ya mwanadamu, wanabezi katika hela. Leta hela, leta pesa. Utafanikiwa, utaenda Ulaya, utapata mme, utaolewa. Na watu wazunguka kutafuta mambo haya kwa manabii. Watabiriwa, bwana nitaolewa lini? Mimi naona wanaume wawili watakuja kesho, lakini mmoja ndio wako wa kweli, yule anataka ufika nyuma ndio wako. Leta yule, unampatia nabii ameshaona, unampatia nguruwe 10. Kesho ndio haipo, kesho ndio haipo. Wanajitajirisha wenyewe wakikataa matakatifu ya Kristo. Iko wapi ahadi ya kuja kwake? Wakati unapokuwa unafanya dhambi unamuuliza Yesu Kristo swali hiyo. Wakati unapokuwa unadharau mume wako unamuuliza Yesu Kristo swali hiyo. Wakati unapokuwa unasema uongo unamuuliza Yesu Kristo swali hiyo. Wakati unapokuwa unavaa wigi unamuuliza Yesu Kristo swali hilo. Wakati unapokuwa unatoa mimba unamuuliza Yesu Kristo, iko wapi ahadi yako itakayonizuia mimi nisiwe malaya? Iko wapi ahadi yako itakayonizuia mimi nisitoe mimba? Iko wapi ahadi yako itakayonizuia mimi nisiolewe ndoa ya pili, nisiwe na mke wa pili? Iko wapi ahadi yako itakayonizuia mimi kunywa pombe? Badala yake, kwa sababu mwanadamu ameona kuna lolote ambalo litaleta mabadiliko, mambo ni yale yale, akajikuta na yeye ameangukia katika mikono ya dhambi. Dhambi ikawa ni asili mwenendo wa mwanadamu. Ukianza kitu kwa dunia, mashabiki watakuwa wengi, pesa utazipata nyingi. Kama ni YouTube channel ya mambo ya matusi, watu watakuwa huko. Kama ni TikTok, ukijenga channel yako ya matusi, watu watajaa huko. Watu wanasema iko wapi hadi ya kuja kwake Yesu Kristo itakatuzuia sisi kuenjoy maisha, sisi kujifurahisha na kuishi maisha ya uhuru. Wakizani wako katika uhuru, maandiko yanasema mwana akiwaweka uhuru ndio mtakapokuwa huru kweli kweli.
Na yeyote aliyekuwa tenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, na kwa sababu ya mtumwa wa dhambi anaitwa tena mtoto wa Ibilisi kwa kufanya matendo ya baba yake Ibilisi. Haleluya, haleluya Bwana. Iko wapi? Lazima kanisa liwe na akili ya kutambua wakati za mwisho. Wengi watakuja na mambo ya kuziaki, kujinua, kujiitwa wachungaji wasioweza kuokoa, wenye ubishi mitandaoni, lakini hakuna lolote wanaloweza kulifundisha. Iko wapi ahadi ya kuja kwake? Mambo yote yamekuwa yale yale toka tulipozaliwa. Mababu zetu wakazaa baba zetu wakafa, hadi leo tumezaliwa, tumeolewa, tunaona watu wanazaliwa wanakufa, wengine wanamaliza masomo, wengine wanachofanya hiki, wengine wanaenda Amerika, wengine wanaenda Kongo, wengine. Iko wapi ahadi ya Bwana wake Yesu, ya Bwana Yesu Kristo itaka uweza kutufanya sisi tusiwe wachawi, tusile nyama za watu? Iko wapi? Ni swali mnauliza Kristo wa Nazareti. Haleluya, Yesu Kristo. Iko wapi ahadi yake itakazuia mtu kuwa mchawi, kuruka usiku uchi, baridi yote unapigwa, unaosema iko wapi Bwana? Ahadi yake inayohubiriwa itakanizuia mimi nisimpige mke, nisinyanyase mke, nisidharau mme. Iko wapi? Ni swali unauliza. Yesu Kristo, ahadi yako iko wapi? Nisikose kupata pesa ndani ya kanisa. Badala yake watu wamekuwa ndani ya kanisa ambao wamejipatia jibu ya kwamba hakuna mbingu. Na kama hakuna mbingu, ishi maisha yako leo, kesho haijulikani. Jiburudishe leo, kesho utajutia. Ndio wanaishi kupigania na kesho, kwa maana kesho hawajui. Wako hapa leo wafanye matendo yote ya leo ya dhambi, wafurahishe mili yao. Watoto watatu, watoto wachanga kufanya malaya na watu wazima. Iko wapi ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tumeona toka mababu walipokuwa hadi leo watu wanaolewa na kuoa, magei wanauana, wa lesbian wanauana. Iko wapi? Mambo ni yale yale. Mstari wa 5 anasema nini? Mstari wa 5, maana, haleluya Bwana, maana ufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani. Ili ulielewe, unafumbwa macho na masikio yako yote usitambue ya kwamba zamani zilikuwako mbingu. Mwanadamu anapopenda dhambi hawezi akawaza hayo. Zamani zilikuwako mbingu, zamani kulikuwa mbingu. Haleluya. Kama ni mbingu zilikuwa zamani, zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia ilikuwepo tangu zamani. Kulikuwa mbingu, kulikuwa nchi toka zamani. Kama kulikuwa mbingu, kama kulikuwa nchi toka zamani, kulikuwa warembo toka zamani, si ndivyo? Kulikuwa wanaojichapisha wakati wao na wao Bwana, na wao kulikuwa na vyao vilivyokuwa vinaweka kuwa maarufu. Unaona mwanamke yani ni mbao, hakuna tumbo tena. Halikuwepo, hakadunda kwenye ntaa, hakahubiriwa, hakakataa, eti mimi ni sexy, siwezi nikafaa hivi na vile. Wanaume walikuwepo waliovutia, matajiri walikuwepo waliovutia, wa makalio makubwa madogo, pua mrefu, pua fupi, walikuwepo toka zamani. Watu watajiri, maskini, wenye elimu walikuwepo tokea zamani, kwa nchi hiyo ambayo imefungwa katika macho na katika akili ya wanadamu wa leo, ambao wamepanda kiburi, wakizani hakukuwa vingine, hakukuwa warembo, hakukuwa watu maarufu. Walikuweko tokea zamani, walikuweko tokea zamani. Napenda mstari wa 5 anasema, maana ufumba, haleluya Bwana, macho yao wasione neno ili ya kuwa zilikuwako mbingu toka zamani, tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji, na ndani ya maji hiyo nchi ikafanyika kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile, mstari wa 6, kwa dunia ile ile ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia. Wanadamu hawaelewi hivyo.
Tunajua tulisoma vyote vya Nuhu, tulisoma hapa. Waliingia katika safina. Najua walikuwa kama watu 8 ndio waliokoka. Watoto 3 wa Nuhu na wake 3 wa Nuhu na walikazi 3 wa Nuhu 6. Nuhu na mke wake watu 8. Ulimwengu nzima. Lakini manyama mamia na mamia waliokoka. Wakati huo, wakati wanahubiriwa na Nuhu, kulikuwa watu wacheza mpira vizuri, wacheza michezo mizuri, watu maarufu wazuri, watu wenye kujua kuvaa, watu wenye kusifika, familia zenye kuheshimika zilikuweko zamani. Watu ambao walikula chakula asubuhi, mchana, jioni kama tunavyokula leo, walikuwa wanaweza maisha yote, walikuwepo zamani. Wafalme walikuwepo zamani. Waimbaji maarufu walikuwepo zamani. Watu wakongwe na watu wa juu walikuwepo tokea zamani. Tokea zamani walikuwepo. Haleluya Bwana. Walipokataa injili la utakatifu la Yesu Kristo, walipokataa kujenga safina wasipate kuingia katika safina, ile dunia ilipogarikishwa kwa sababu ya maovu yao, na wao wakaondoka na uzuri wao, na wao wakaondoka na urembo wao, na wao wakaondoka na utajiri wao, na wao wakaondoka na elimu yao. Imefichwa kwa mtenda dhambi leo, hajui ya kwamba zamani hizo haya mambo yalikuwepo na yaliyapata wanadamu watenda maovu. Hukumu ya Yesu Kristo haijabadilika. Hukumu ya Yesu Kristo hajafanya nini? Haijabadilika. Anasema sitaua kwa maji, lakini kuna hukumu itakaopata ulimwengu. Na lakini kabla ya hukumu hiyo kufika, Yesu anasema itakuja great falling away, yani watu kutaingia ukengeufu wa kuuliza maswali, ya kukataa neno la utakatifu, ya kujiandaa kwa kuja kwake Yesu Kristo. Wengine watavaa wanavyotaka, wataishi wanavyotaka, wakiuliza hilo swali iko wapi? Na tumekumbushwa na kuamshwa nia zilikuwepo mbingu tokea zamani. Nchi, wanadamu, warembo, wazuri, maarufu, watasa, waliokuwa na watoto tokea zamani walikuwepo. Lakini kwa sababu ya maovu, dunia ile iligarikishwa, ikafanya nini? Ikabebwa na maji. Wale watu wote wakapotea, wote wakaenda na maji. Mtoto anaona jinsi mama yake anavyoumia na maji. Baba anaona jinsi gani familia yake inavyomeza maji. Huyu anakuwa nakufa hivi. Baba hataweza kuja kuokoa kwa maana na yeye yuko katika hatari, anabewa na maji. Kwa hiyo naona jinsi gani familia yako, mtoto wako wa kwanza alivyokuwa anatetemeshwa na maji, anakufa. Wa pili, wa tatu, wa 4 hadi wa 20. Unaona mkoa wenu wote, babu yako, rafiki yako, jirani yako, jinsi ilivyokuwa mahali pamoja, navyozama na maji, navyozama na kusema tumekufa hivi. Maumivu yaliyowapata wanadamu hayo, kwa sisi wa wakati wa leo tunakuwa na jeuri ya kutoweza kuyakumbuka ya kwamba Mungu halikuwa na hiyo hasira tokea zamani, akafanya jambo la kumuondoa mwanadamu mwenye dhambi ili aanze mzao utakaoweza kumtii. Mzao ule uliotokana na Nuhu. Sasa baada ya Nuhu kutoka katika safina, tena maovu yakaongezeka. Yesu Kristo tena akaja duniani ili apate kuzaa watakaoweza kuwa watakatifu. Wale watakatifu walipokuja, Yesu Kristo alipokuja, tunauliza atakuja wakati gani tena? Wakati mambo ni yale yale. Aliwekwa msalabani. Chukua mtoto wako, mpige konzi 2. Huyu mtoto umpige konzi 2 aliye, ndio asikie vizuri. Mpige konzi 2. Ukikosa kumpiga konzi 2 unafanya kosa. Umpige konzi 2. Ikawa wanadamu walipokuwa wanajiuliza hivyo, Yesu Kristo anafanya nini?
Naona mnaanza fujo kabisa. Distraction. Wakati wanadamu wanajiuliza maswali, sisi tuliomo ndani ya kanisa tunaanza kufanya nini? Kukumbushwa, tupate kujua hasara, matatizo yaliyofanya wenzetu kufa, ambao Yesu Kristo alisema sitaua wale watu ambao watakaoanza tena ni agano la milele. Sitawaua kwa moto, bali sitawaua kwa maji, bali kuna hukumu itakayowapata wanadamu. Katika mstari wake wa 7 akasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Kwa hiyo hakuna haja ya kuuliza swali ya kwamba iko wapi hadi ya kuja kwake. Mungu anatupatia muda. Anaenda, ukiona siku inakuja, kufika siku nyingine, muda huu umepewa kwa sababu ukumbuke kulikuwa warembo waliopaka makeup. Usizani makeup ni ya sasa. Walianza wa Misri zamani. Vinakushangaza wewe leo tu. Lakini wenzetu kule wa Misri waliona ni demode. Walisema ni kawaida. Walivipamba. Mayezebeli hamjui. Walijipamba zamani. Wewe leo ndio unashangaa eti ni mambo mapya. Yalivitendeka tokea zamani. Warembo waliojipamba, walioweka hereni, waliotembea uchi, walioweka vikuku, waliolewa na wanaume wenzao na wanaume wenzao na wanawake wenzao, vilitendeka zamani. Mungu akawaua. Lakini sisi wa leo, mbingu hiyo tunayoiona iliyoko mbinguni, tunayosema ni vizuri, hii mbingu imewekwa akiba kwa moto. Na nchi iliyokuwa na hewa nzuri, kitoka hapo mji hapo unaona hewa nzuri ambao ule wimbo akasema milima upendeza machoni, na milima upendeza, ule wimbo roho yangu na ikuimbii. Inasema juu ya, inasifu uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu ambao tunausifu kupitia ule wimbo ule. Mungu anasema nchi yote na vyote vilivyomo naenda navyo pole pole, kwa sababu vimewekewa akiba kwa moto. Sawa sawa na vile ulimwengu wa Nuhu ulivyowekewa akiba kwa maji, na sisi tumewekewa akiba kwa moto. Angalia hapo. Wenzako walikuwa wanaangalia maji yanakuja, anaangalia hivi. Anaona familia ni wingi. Nimwokoe nani, nimwache nani? Baba anajiuliza maswali. Usikii hiyo habari kuona ni kifo kinakuja kuwa familia yote. Hakuna ya kwamba hapa ndio huyu atasalimika. Wale waliokuwa wa nguvu, wenye kujua kupanda milima, walipanda milima kizani wao ndio wameokoka. Lakini nyuma huko wanasema mtoto wangu hakuweza kufika hapa, mama yangu hakuweza kufika hapa. Labda alifanya kama siku 2-3 kule maji hayajafika pale. Wakajiona labda hapa itakuwa sawa. Mume wangu hakuweza kufika hapa. Wanaanza kufa hata kama maji hayajafikia. Kupoteza kila ulicho nacho, kila uliyemzaa, kufa. Na wewe mwenyewe kifo kinakufuata, maji yanakufuata kwenye milima. Angalie haya masononeko. Sasa sisi, Mungu anasema anatubeba pole pole na kiburi yetu yote, hadi wakati wa akiba, wakati wa hukumu, ambako mwanadamu ataikaa katika moto siku za mwisho. Yule ambaye atamkataa Yesu Kristo. Anasema mstari wa 7, lakini mbingu za sasa na nchi za sasa na nchi imewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwa wanadamu wasio mcha Mungu. Mungu pia anatuma wa Nuhu leo. Anajifunua kwa wa Nuhu, akiwaambia wa Nuhu ya kwamba jengeni safina. Safina yetu ni Yesu Kristo. Alijifunua zamani kwa njia ile ya safina ya kujengwa kwa miti, kama mti wenye uzima uweze kuokoa. Leo akajifunua kwetu kwa neno, ili mtoto wake aitwaye mke wake tena kanisa lipate kutakaswa kwa neno,
lipate kutembea katika kweli, liwe takatifu. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 ile na mstari kama 17 kama sitanganyika, anasema nachechea sura yake ya 3, kwa sababu naogopa, nimejua nimewaposea mme mmoja, na hivyo anahitaji aje atuchukue kanisa lililokuwa bikira, ambalo kanisa takatifu litakaoweza kumcha Mungu na kuenenda katika njia yake ya Yesu Kristo. Kanisa hilo limekataa umbea katika waliomo ndani ya kanisa. Kanisa hilo limekataa uongo, uzushi kati ya mme, mke na wote waliomo ndani ya kanisa. Kanisa hilo limetengwa mbali na dunia. Waliomo ndani ya kanisa wawe ndio wanasema sisi tunamsubiri Yesu Kristo atakapokuja tupate kuokoka na kuingia mbinguni. Lakini tukiwa ndani ya kanisa na kiburi cha uzima kikiwa ndani yetu, ambacho kinasemekana katika Yohana wa pili sura ya 2 mstari wake, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 15 kushuka hadi 17. Usipende dunia na wala mambo yaliyomo ndani ya dunia, yani kiburi cha uzima akijatokana na nani? Na Baba. Sasa tukiwa ndani ya dunia ya kanisa, tuko na kiburi cha uzima. Umeamka, unaona una nguvu, unaanza kuvaa unavyotaka, kusema unavyotaka. Uko na iPhone, unaona unaweza ukakaa uchi na kupiga picha zako na uko uchi. Na uko uchi mitandaoni, ukazani uko huru. Wewe si Kristo na hujawahi kuwa Kristo. Mkristo ni mtu aliyebadilika, alikuwa na mtazamo wa kuja kumuona Bwana wake. Mkristo ni mtu aliyekuwa na mtazamo wa maisha tofauti na ulimwengu. Na hilo ndilo kanisa lake aliye hai. Kanisa takatifu liwe mbali na kiburi cha uzima, liwe mbali na tamaa mbaya na kiburi na tamaa ya macho, liwe mbali na anaitwa Kristo. Ile siku ya mwisho mwanadamu hapati kuokoka katika hukumu hiyo. Hukumu itawajia ulimwengu. Wakati huu utaweza kuokoa mtoto wako usipofundisha kweli leo. Wewe mwenyewe utaweza kuokoka usiposhika kweli leo. Tumewekewa akiba, ipo siku kiburi cha serikali zote za ulimwengu zitatetemeka mbele yake. Washington wapa Amerika watatetemeka, Russia watatetemeka, North Korea watatetemeka, Iran watatetemeka, Kongo, marais wote wenye elimu, wenye falsafa, watheology na watheology wote wasiomcha Mungu, wagei, wa lesbian, watoaji wa mimba, wezi wa zaka, wote watasimama siku hiyo na kutetemeka mbele za yeye aliye hai, mtakatifu wa matendo makubwa. Kila mtu wakati huu atatoa hesabu ya matendo yake. Ulitembeaje katika dunia? Ulikuwa katika swali ya kwamba iko wapi? Siku hiyo utajikuta wendo nyama kabisa, usiokuwa na akili, umeshindwa akili na njiwa. Itakuja siku ya hukumu na siku ya ajabu, siku kuu na siku ya ajabu ambayo Mungu atamhukumu kila mwenye mwili. Lakini wale wasiomcha Mungu wamewekewa akiba, wapate kuingia katika ule moto. Sasa angalia, familia yote hamjaokoka, mmesimama wewe na watoto wako na wajukuu wako mbele ya Yesu Kristo. Unaanza kulia mbele ya Yesu Kristo, anasema siwajui. Unaona mtoto wako wa kwanza anakwenda mbele hivi ya moto, bahari la moto naliona hilo la kuzimu la jehanamu. Anaofuatilia ni mtoto wako wa pili, kama wenzetu walivyokuwa naona watoto wao wachanga wanaanza kufa na wao angali hai. Na sisi tutaona watoto wetu katika mstari wa kushuka katika lile shimo la moto tusipokuwa makini na kutembea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo takatifu aliye hai. Unaona mtoto wa kwanza, wa pili, wa tano katika ziwa la moto, maumivu. Hata kama hujaingia ndani ya moto umeshakata tamaa. Tumepewa muda maalum wa kujitengeneza, sio muda wa kuchezea. Muda wa kuenenda katika kweli ya Bwana wako Yesu Kristo, kuishi maisha matakatifu, kuachana na yote ya dunia. Leo nilikuwa jana usiku fulani, nilikuwa najua ilikuwa Sunday ile kama sidanganyiki. Mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, mchungaji, hii ni nini? Na wale ambao tunawaona ni Wakristo na wao ndio wanaposti mambo ya mpira, mambo ya nini, mambo ya nini, na wao wamegeukia pande njia. Nikasema si kila aliyo ndani ya kanisa
ambaye ni Kristo. Na wengine wanakuja kujaza hesabu tu. Kristo ni anayeishi neno na kukataa dunia. Huyo ndiyo Kristo aliyezaliwa kwa mara ya pili apate kujua Kristo na kutembea katika hofu ya Bwana. Yoyote alikuwa hana hofu ya Yesu Kristo hawezi akawa Kristo hata siku moja. Kwa maana maamuzi na maisha yako utaweza kuyaweka ndani ya Yesu Kristo. Utakuwa katika kiburi chako wewe mwenyewe na kutembea katika maamuzi yako, kudharau mke wako, mume wako, na kuishi katika mtazamo wa dunia, lakini umo ndani ya kanisa. Hawa wanaitwa ni mbuzi na wamo ndani ya kanisa. Maana tuko na kondoo wawili ndani ya kanisa na wanyama wawili ndani ya kanisa. Nyama wa kwanza anaitwa kondoo na nyama wa pili anaitwa mbuzi. Wote wamo ndani ya kanisa. Jiulize kwa matendo na maisha na yaishi wewe ni mbuzi au kondoo. Kwa sababu ni mbuzi tutakuwa tunakuona ikija mambo ya dunia na wewe unashabikia kule tu. Akija Kofi na wewe ulishakuwa pale tu. Akija Werasone na wewe ushakuwa pale tu. Akija mwimbaji asioeleweka wa injili na wewe ulishakuwa pale tu. Uchagui, ubagui, uone chochote, unasema kila kitu ni kuingia. Mbuzi kila wakati. Kila wakati. Hautakuwa na wokovu na umu ndani ya kanisa. Hata kama uwe ndani ya kanisa inafundisha na kukemea dhambi, usipochukua jukumu na kugeuza mtazamo wa kufuata Yesu Kristo, uwezo ukakuwa na kukomaa kiroho, uwezo ukakuwa na kumwona Yesu Kristo, waweza ukaachwa na umu katika kanisa takatifu. Jukumu la mtu mmoja kusema nakataa yote ya dunia, na mfuata mtakatifu na beba msalaba wake ili siku ya mwisho nimwone. Ndio maana Paulo alisema vita nimevipiga sawa, mwendo nimeumaliza. Hali ya Paulo kusema amepiga vita sawa vizuri na mwendo ameumaliza. Vita ni jinsi gani alitembea katika injili. Kumaliza mwendo ni jinsi gani aliishi katika imani. Anatarajia kwenda kupokea. Akasema si mimi tu, na wale wote waliogeukia Yesu Kristo, na kumaanisha wataupokea uzima wa milele. Wataupokea uzima wa milele. Unapiga mwendo wa namna gani katika kanisa? Unapiga mwendo wa namna gani? Mwendo wa kuja kuonyesha namba za watu ziwe tuwe wengi, ama unakuja kuokoa nafsi yako ndani ya kanisa? Ndio maana akatuambia tuwe makini. Utainuka wenye kuziaki watu wanaosema wameokoka lakini hawajaokoka. Timotheo akasema wenye mfano wa utaua lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao, usitembee nao, usiongee nao. Wakifanya sherehe zao za ndoa za uchi usifike, wasikifanya chochote cha kidunia usifike. Ndio maana kujitenga. Haleluya! Haleluya! Haleluya Bwana! Haleluya! Usikae pamoja na watu wenye mizaa. Ndio Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza, hao katika njia ya wakosaji, bali tafakari neno la mtakatifu Mungu wa matendo makubwa, yeye ndiye wokovu. Haleluya! Haleluya! Wale wote ambao wataweza kuokoka na kutembea katika njia za Kristo wataweza kumwona mtakatifu. Haleluya! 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 Wataweza kumwona siku hiyo. Na kama utamwona Yesu Kristo siku hiyo, utamwona ukiwa unatetemeka, mwenye aibu, uchi mbele zake. Haleluya! Haleluya Bwana! Utakuwa ukimwona Yesu Kristo uko uchi. Kosa gani lilizokufanya kuwa uchi? Wanzarau mke, umejaa kiburi na umu ndani ya kanisa. Mwizi wa zaka, mwizi wa sadaka, umekuwa mbea ndani ya kanisa. Toaji wa mimba na umu ndani ya kanisa. Mwaji wa gwigi, kucha feki, kupaka rangi kwenye kucha. Siku hiyo itakukamata kama mwizi, itakukuta umelala, hautaweza kusalimika. Geuzeni tazamo wa kutumikia Kristo, Mungu wa matendo makubwa. Tembeeni na hofu mbele zake, na Bwana wa matendo makubwa ataonekania. Aliye na kiburi amefukuza Yesu Kristo mwenyewe. Atakayeondoa kiburi atamkaribisha Kristo ndani ya moyo wake. Aliyekuwa na uwezo wa kushauri na ashauri kwa upendo. Aliyekuwa na saada kusaidia na asaidie kwa upendo. Hilo ndilo kanisa la Kristo aliye Bwana wa mabwana, takatifu akitia katika kiti cha enzi. Hakuna suruali kwa wanawake, kuchafiki kwa wanawake, kusuka nywele kwa wanawake, kufunga kitambaa chako, jisitiri, ishi maisha matakatifu. Kataa pombe, usinywe pombe, usipende pombe, kinywaji chochote usiguse.
Hilo ndilo kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo mtakatifu wa matendo makubwa. Haleluya. Tii baba yako, tii mama yako. Tofauti na hivyo utanyongwa, na ndani ya kanisa utagia katika lile ziwa la moto. Haleluya. Haleluya. Bwana majeshi akasema, nitawajibu swali yenu. Mbingu zilikuweko tokea zamani. Nchi ilifanyizwa katika maji na kutoka katika maji. Wanadamu wakakaa humo. Lakini kwa sababu mambo machafu aliyotenda mwanaume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, waligarikishwa na maji. Kama unavyoona leo, unaoa mwanamke mwenzako ama unaolewa na mwanamke mwenzako, hiyo siku utagarikishwa na moto. Utaishi ndani ya moto. Hakuna ndoa hiyo. Mwanamke aholewe na mwanaume, mwanamume ahowe mwanamke. Ndoa zingine tofauti na hizo ni nyang'anyi, ni nyama, ni shetani, mpepo kubwa. Anatenda kazi mara nyingi na watu wakuu katika ulimwengu. Anatenda kazi na maserikali za Ulaya, za Kongo, za wapi. Shetani ndo kazi yake. Lakini wale waliokuwa takatifu, mme mmoja, mke mmoja, mwanaume usiowe mwanamume, mwanamke usiowe mwanamke. Hakuna kuweka wigi, hakuna kuweka chochote kilichokuwa kichafu cha urembo katika mwili wa Mkristo. Kwa maana akasema, amjuu ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu, na miili yenu ikishakuwa ni hekalu takatifu la Roho inahitaji kuwa na utakatifu. Pombe siingie katika koromeo ya Mkristo. Ufutaji wa sigareti usiingie, bangi, madawa kulevya yasiingie katika mwili anaitwa Mkristo. Hiyo ni aibu. Wajiita Mkristo wafuta sigareti, wajiita Mkristo wafanya malaya, wajiita Mkristo watoa mimba, wajiita Mkristo wasema uongo, wadharau baba mama. Mbingu haikujui. Hata kama kikusifu na kuja kanisani, mbingu haikujui. Hata kama kitoa zaka na sadaka, mbingu haikutambui. Haleluya. Haleluya. Mungu atasimama siku hiyo kuwahukumu wale wote wasiomcha, waliokataa wakati huu. Hata wakataa ninyi nyote. Geuzeni mtazamo wa kumtumikia Kristo. Kanisa sio eneo ya kuja kujiburutisha, ni eneo ya kuja kupata wokovu. Jinsi gani tutakavyoenenda na huyu Yesu Kristo. Kwa nini uwe na kiburi na umo ndani ya kanisa? Kwa nini uwe na chuki na umo ndani ya kanisa? Kwa nini uwe na hasira na umo ndani ya kanisa? Kwa nini uwe na mapando na mambo yote ya kishetani? Uchawi uko nao, unaruka usiku uko na kule, na umo ndani ya kanisa. Mwanadamu aweza kukuona unavyoruka usiku, lakini Mungu anasema makosa ya sirini yatafanya nini siku hiyo? Yatawekwa wazi. Malaya uliyofanya katika akili utawekwa wazi. Hasira uliyokuwa nayo katika moyo isionekana kwa macho ya wanadamu yatawekwa wazi siku hiyo. Ndipo Bwana atakapohukumu na kuambia siwajui. Bwana nilikuwa ndani ya kanisa sikujui. Bwana nilibatizwa kwa jina la Yesu Kristo sikujui. Bwana niliimba kwaya na sikujui. Ninyi ni watenda maovu, ondokeni mkaingie katika lile ziwa la moto alioandaliwa shetani na malaika zake. Ndivyo atakavyosema kwa mbuzi. Mbuzi haibu. Mstari wa 7 anasema nini tena? Anasema hivi, lakini iko mbingu, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Wanapelekwa. Wakati mmoja nilikuwa kwenye Facebook nikaona watu wanavua samaki pale. Yaani wanaua samaki wengi. Wanakokota pole. Samaki pole. Samaki zinatafuta kutoka kwenye ile wavu, zinashindwa. Wanazikokota pole. Kule nyuma akaonyesha kwenye kamera kuna kasamaki kamoja, samaki ilikuwa ni kubwa, lakini kama nilikwepa kivipi chini kule ikatoka ikasema ili imeokoka kifu ile. Ikaenda zake inapiga haleluya. Zingine zilizokuwa pale zikaletwa ahadi nchi kavu. Hazikutambua nyakati. Ndio tunavyokokotwa kwenye wavu. Ndio mbingu inavyokokota inavyotusukuma. Umeshakuwa miaka mingapi? Miaka 20 umesukumwa kwenye hukumu. Miaka mingapi? Miaka 50 unasukumwa kwenye hukumu pole na ujijui.
Wanasema bado ningali na nguvu mimi. Ningali na nguvu, naweza nikaoa mke mwingine. Ningali na nguvu hivi. Hata wake wawili naweza nikaoa. Mungu anakusukuma pole pole ufike siku ya kuangamia kwa wasio mcha Mungu, ambako siku hiyo watu watalia na kutubu makosa yao yote na kusema mbele ya Yesu Kristo. Tena unatubu, unamwona na kumwambia Yesu Kristo, hakika Mungu mimi ni mkosaji na nimegeuka. Nageuka, sitaweza kusema uongo, kudharau mke. Naomba unisamehe Yesu Kristo. Yesu Kristo atakwambia, umepoteza wakati. Umefanya nini? Umepoteza wakati. Nilikupatia miaka 50, 60, 40. Mwanangu, jitengeneze. Muda huu kazani labda ni mambo ya dhambi ya nasa. Leo umefika katika eneo ya hukumu. Ni kuhesabiwa makosa na njia zako. Matendo uliyokuwa nayo na uliyofanya ndio inayobaki desturi ya asilia ya hapa. Umeshije mwanangu? Anaona jinsi ulivyokuwa unadharau mke. Anaona jinsi ulivyokuwa unanyanyasa mke. Mke analala na manunguniko, anaamka na manunguniko na kuja kuongeza manunguniko kwa mke mengine. Anaona ulivyotoka ndoa, mwanamke aliolewa na kwenda kulala na mwanaume mwingine. Anaona ulivyooa ukafanywa malaya. Anaona ulivyoolewa, wewe uliolewa naenda kulala na mwanamke. Kwenye nyumba wewe ni mke, mtaani wewe ni lesbian. Mungu atayaleta matendo yote. Siku hiyo mwanadamu atakuwa mwenye aibu. Siku hiyo mwanadamu atakuwa mwenye huzuni. Siku hiyo mwanadamu atakuwa mwenye aibu. Watu wataibika, watu watalia, watu watasaga meno na kusononeka, lakini hawatapata wokovu. Leo ndio wakati na muda uliokubalika wa wokovu. Kesho ni mwingine. Mstari wa 7 wa 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa nani? Kwa Mungu. Tusisahau hapa, tunakumbushana. Petro anatuambia, nataka niwakumbushe nia zenu ziwe safi. Anatuambia sasa tusisahau hili, ya kwamba kwa Bwana Yesu Kristo miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Kama siku moja ya mbinguni ni miaka 1000 hapa. Toka Yesu aingie mbinguni, ina maana ngana siku 2 tu. Sasa wewe ukifanya miaka yako 1000 hapa ama 2000 hapa, iko wapi? Amekawia. Hajakawia. Ningali dakika tu. Izingali tu dakika. Atujala maisha. Hii yote ambayo inatupatia kiburi sio maisha, ni mfano wa maisha. Haya magumu tunayopitia katika dunia hii sio maisha, sio magumu, bali ni mfano wa magumu. Magumu halisi yanakuja baadaye, na maisha halisi yanakuja baadaye. Hizi 3 hapa. Ugumu halisi unakuja baadaye, na maisha halisi yanakuja baadaye. Furaha halisi inakuja baadaye, na kilio halisi kinakuja baadaye. Mungu anasema mwaka siku moja ni miaka 1000 hapa duniani. Ni mfano ametuletea, msizani ni kama. Akasema siku moja mbinguni ni kama miaka 1000 hapa, na miaka 1000 hapa ni kama siku moja mbinguni. Wewe umepewa labda siku moja mbinguni, hapo nitasema iko wapi? Wiji unikaribisha katika maisha. Pombe unakuja kanisani, lakini ndani ya friji una Heineken pale zinasimama pale. Ukitoka pale, iko wapi ahadi yake? Iko wapi? Unakunywa tu, iko wapi ahadi yake? Mke wangu nipatie kuku hapa ni kunywe na hii pombe. Na wewe mwanamke unampatia mume kuku ya kwa sababu anywa pombe, unauliza Mungu, iko wapi nisipatie mume wangu enjoy maisha yake ya pombe? Nyote ndani ya ziwa la moto. Wewe ulioficha pombe ya mume wako ndani ya friji, zote ndani ya ziwa la moto. Kuna anayefanya dhambi na kuna anaye support dhambi. Zote ni dhambi, itaingia kuzimu. Haleluya. Amen.
akatuambia hivi, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali uvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kuna Mungu anayeshinda huyu. Hivi tuna Mungu mwingine anayeshinda huyu? Hawa wanaoabudu miungu, mashetani, mapepo wa Bikira Maria na mabuzara wengine wanakosea. Dhambi zote zinazofanya sisi leo Mungu achukue kamda ni kwa sababu anahitaji kila mtu afikirie toba. Anaambiwa nitakuja, anaweza kusema hata nije leo, nitakuja kesho. Tena anaona mwingine anaenda kuiba, anasema nikienda sasa si yule naye atahukumiwa, ataenda kuzimu, si ndio hivyo? Hata kwanza nisogeze mwingine miaka miwili. Baada ya ile miaka miwili aliyosogeza kuimaliza, anaona mwingine anatoka ndoa, ndani ya ndoa yake ya kweli, anaenda kuolewa na mwanaume mwenzake. Anatoka kwa mke, anaenda kuolewa na mwanamume. Anatoka kwa mume, anaenda kuolewa na mwanamke mwenzake. Anasema nikienda leo, sio mwingine atahamia. Anatuvumilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hataki mtu kupotea. Haleluya Bwana. Kristo hataki mtu kupotea. Anapokuona unaruka na kauchawi kako, unaenda na mabuyu hadi ndani ya nyumba ya mtu, unapanda mtu na kumpiga makofi na mafimbo, anasema nikija hivi sasa huyu satafanya nini? Sataenda kuzimu huyu mchawi. Hata kwanza nimpatie ingine miaka 40, labda anaweza akapotea, anaweza akatubu. Sasa wewe kwa sababu umepewa miaka 40 na Mungu, kwa sababu tubu, unaanza kujivimbisha makalio yako, kwenda chai na kuvimbisha makalio. Nataka niwe umbo namba 8. Unavimbisha makalio na kuwa hivyo, unakuwa mwanamke anakuwa hivyo. Umbo namba 8. Mwanamke anakuwa kama soko, kama tembo. Nataka nivimbishe midomo yangu kwa hii miaka ningali miaka 40, ningali msichana bwana. Mdomo wengine anavimbisha inaenda vibaya, mdomo unakuwa kama nyundo. Anapigwa sindano vibaya. Nataka nivimbishe mashavu yangu, nivimbishe mapaja yangu. Naona mtu mwembamba, mapaja anakuja hivi huko, anafenda hivi, chupa la pombe hilo. Mtu anataka kuita chupa la pombe. Unaona ujinga wa dhambi? Mimi ni chupa la pombe, chupa la bia hilo. Mwanamke anajisifia hivyo, muonekano huo. Lakini ujue miaka hiyo unaichezea, lakini Mungu amekupatia kwa sababu upate kufikiria nini? Toba. Lakini kadiri unavyokuendelea usiku kucha kufika kesho, kila kesho, unaendelea kujaribu. Unataka Yesu Kristo afanye nini kama sikukutwanga katika ziwa la moto? Ufai. Unachezea wakati na kuupoteza bure. Bwana Yesu ahurumie ulimwengu wote. Wakati unapewa neema, wewe unasema ni wakati wa kuenjoy. Kwenye nini? Kwenye ndoa zako za harusi za Kikristo, hawaipigi tena nyimbo za Kikristo tena. Na kama ukiona wanaiweka kwa nyimbo za Kikristo pale, ni nyimbo inayoendana kama na dunia hivi. Kuna mambo yake ila humo, kuna mambo fulani hivi, kuna kama vile anayosema Shabile Binui. Kuna wimbo unaoitwa Shabile Binui. Ni waajabu, unasema hata nipake makeup, na unaitwa ni wa Mungu. Unaruhusu wanawake kupaka makeup, kuvaa masuruali, kuvala hovyo, kujitanua kwa mavazi, lakini unaitwa wimbo wa Injili. Hizo nyimbo za namna hizo zinazoandikwa na watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu ni nyimbo zinaonekana kama kwamba ni Injili, lakini za mashetani, ni mashetani. Hizo ndio utasikia zinapigwa kwenye maharusi, lakini za kuonya ziwezi kupigwa. Mama, Congolese women na kabeki, miaka hiyo unaipoteza bure. Mungu amekupatia leo ili upate kutazama, kuangalia nyuma nilitenda mabaya, nyuma niliishi vibaya na mke, nyuma niliishi vibaya na mme, nyuma nilitembea vibaya. Yesu Kristo nisamehe. Ndio maana anatuvumilia, hataki mtu mmoja kupotea. Na kama tunafikia tu ya kupotea, ni kwa sababu sisi ni wagumu kwa kukubali ya kwamba tumekosa. Hilo ndilo tatizo la kanisa, hilo ndilo tatizo la mwanadamu, kukubali ya kwamba hili ninalolitenda ni kosa. Hilo ndilo vita ambayo mwanadamu yuko navyo. Anasema hata kama akifanya siku 3 haja hapa baada ya miaka 3000,
miaka yote, miaka 3000 anatupatia sisi wa ulimwengu, wakati huu tupate kujitengeneza kila mtu kwa muda wake. Akisema nitakuja baada ya miaka 10,000, hiyo miaka yote 10,000 ambayo atakuja nayo anatupatia ili mwanadamu apate kujitengeneza kwa muda wake. Akisema basi nitakuja baada ya miaka 20,000, hiyo miaka 20,000 anaiongeza kwa sababu hataki mimi na sisi sote tupate nini? Tupate kuhukumiwa kushuka kuzimu, bali tufikirie toba. Hiyo siku itakuja ambao mwanadamu atapita kabisa katika machozi. Akasema mstari wake wangapi? Wa 10, akasema lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa ndani yake, zitateketea. Mbingu zitafanya nini? Zitatupiliwa mbali kwa moto. Viumbe vya asili vitateketea mbali kwa moto. Na kuja kwa Bwana Yesu kunasema atakuja kama mwivi. Mwivi anakuja ili wakati mwanadamu anapokuwa analala. Unachapa mchoko wa factory, umekuja unachoka huko. Unajitupa katika kitanda, unajisahau. Unapiga usingizi, unaota huko na kule, unatembeza magari huko na kule. Wakati huo ndio nyumba kweli inabomolewa. Inaweza ikawa inabomolewa na una viota ya kwamba mtu anakuja kuingia ndani ya nyumba yangu, anabomoa nyumba yangu, anafanya hivi. Kumbe kweli vinatendeka, mtu anaiba. Wakati huu unanguruma katika usingizi, ndiyo wakati nani? Mungu atakayokuja. Na usingizi ni nini? Usingizi ni dhambi. Wakati huu unaendelea katika kujinajisi kwa dhambi, ndiyo wakati Mungu anasema amekuta wewe umelala, atakuja kama mwivi na atakuondoa usipate nafasi. Akasema kuja kwake ni kama vini, ni siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo, yani zitatwaliwa na kutupwa katika lile ziwa. Vitabu vingine vikasema na mbingu ikajikunja kama karatasi, ikafanya nini? Ikatoweka. Vitabu vingine vikasema kuzimu na mauti, si ndio hivyo, vikawatapika wale wote waliokuwa pale. Na kuzimu na mauti wakafanya nini? Wakatupwa katika lile ziwa la moto ambalo ni nini? Ni mauti ya pili. Wakati huu mwanadamu anasimama mbele ya Kristo, anauliza Kristo maswali. Iko wapi ahadi ya kuja kwako ya kulia sasa? Mungu anamwambia sasa nakuja. Nitakutwanga na kukumaliza kabisa. Nitakuumiza hadi ujijue ya kwamba wewe ni mwanadamu. Mstari wa 11 anasema hivi. Mstari wa 10 bado. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Zote tunaojivunia, mafaktoria yetu tunajivunia, yataondoka. Hakutakuwa kwenda kazini siku hiyo. Hakutakuwa kwenda kuja kwenye ibada hapa, hatutakuwa. Hakutakuwa naenda kwa fulani, naenda kwa ndugu yangu pale. Umetupikia nini hapa mama yetu? Tupatie tilapia ya kuchomwa tule, havitakuwa. Kazi za umalaya, kazi za kawaida, matendo ya dhambi na kila lolote lililomo duniani itateketezwa kwa moto siku hiyo. Havitakuwepo, vitaondolewa. Akasema mstari wa 11, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, kwa sababu yote yataondolewa. Kila mtu ajiulize sasa, ni ishije katika dunia? Akasema tuwe watakatifu na watauwa katika siku zetu kama wageni hapa duniani. Hata wa dunia wajivinjari na dunia, wajifurahishe na mambo ya dunia. Lakini sisi tuliyoteuliwa na kuitwa katika kusikia matakatifu tuwe wanani? Watakatifu na wateua. Hao watu waliotauliwa, wataua ni watu waliotengwa kutoka kwenye giza na kuwekwa mahali kwa sababu ya kuwa watakatifu. Kwa hiyo unatengwa ndio kutauliwa,
Utakatifu umeshasafikana, umekuwa safi kwa ajili ya Kristo peke yake. Hata dunia kukionekana sherehe, hata dunia wakifanya mambo yoyote ambayo yatafanya dunia kufurahi, wanadamu wanafurahi, wewe usionekane uko tena. Bwana ni harusi ya ndugu wangu, wewe usiende kama haitaendana na Biblia. Wanakuwa uchi pale, wanaimba madamu pale. Kwa nini wewe unajisi maisha yako? Ambie mimi ni mtakatifu. Nitakuja kwenye harusi ya ndoa za Sunday, nitakuja kuona Sunday, lakini kwenye soiree hautaniona nikaone makalia watu wasiokuwa ya mwanamke asiokuwa wa kwangu. Ni dhambi. Tuwe watakatifu. Tuwe watu wenye asili ya mbinguni. Tuwe watu wanaonuka Mungu. Watu wakikaa karibu na sisi waone wako comfortable kuliko kuona wako vile kama vile wako jenika. Yani waeleweke kukaa na mtu kisioni, lakini unapokuona wasikia harufu ya mbinguni, tabia za mbinguni, maongezi ya mbinguni, maisha ya mbinguni. Nasema ninapokuwa na wewe naona niko sawa, unanuka harufu za mbinguni. Maisha yetu ya tofauti na utakatifu na dunia. Maisha yetu ya tofauti na mtazamo, hata wakati tunapokuwa tunaongea na tunaishi ndani ya familia wetu, hata wake zetu wakonfirm ya kwamba umebadilika. Hata waume wakonfirm ya kwamba mke na wewe umebadilika. Tukiwa hivyo tutamuona Bwana wetu. Mstari wa 12. Mstari wake wa 12 anasema nini? Mkizitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, natazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Katika nchi hiyo ni haki peke yake. Ni watakatifu walioishi kwa ajili ya Kristo ndio watakaweza kumuona siku hiyo. Tofauti na hivyo, kuja kanisani wapoteza muda bure usipogeuka. Dunia inapita, wanadamu wanapita. Labda wale watakaweza kuishi katika mtazamo wa Yesu Kristo, hao ndio watadumu milele katika ulimwengu ujao. Lakini yote yalionekana kama ni mazuri, yanatufanya sisi tukose kumwabudu Yesu Kristo, yote yanaenda na maji. Sasa yanaenda na moto. Sasa jiulize, siku hiyo ikija, wakati wewe unatoka kumpiga mke wako, watoka kudharau mume wako, na anakuja kama wivi, itakuwaje? Ni wakati wa kujiandaa kila mtu katika wakati wake na katika njia zake, kupata kuweza kutubu kwa mume, kwa mke, kwa watoto. Ishini maisha matakatifu. Mkitembea katika hofu, kijua ninyi ni wageni katika dunia hii, wapitaji tu, hatutaweza kudumu. Tukikaa sana miaka 50, miaka 80, miaka 60, yote ya ile ya migeni, ukianza 50 kupandisha imeanza kuwa miaka ya matatizo. Nywele zishaanza kugeuka, zinaanza kutoka kwenye kichwa chako, ikikwambia kwamba unataka kufa hivi. Rangi za nywele zinaanza kuwa gray, ikikwambia kwamba unataka kufa hivi. Miuno vinaanza kukataa, magoti yanaanza kukataa, ikiwa na maana ya kwamba umeanza kuaga dunia pole pole. Na hiyo siku ya Bwana itakapokuja, ukiwa uko sawa, utafurahi na kuona maisha tena. Utakuwa kama kijana ukienjoy maisha milele ya mbinguni, sifa za milele, nyimbo za hali ya juu, kumtukuza Bwana wako milele na milele. Lakini wale wasiomcha Mungu watalia siku hiyo na kuomboleza, na wataweza kumuona mtakatifu. Tufanye nini? Tugeuke katika mambo yote na kuacha dunia na tuishi kuwa watakatifu na watu walioteuliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshia hapo leo. Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Kongo. Tunazidi kusema tu pole.